Kilia mali na nitakwambia kwa nini unafaa kufanya kazi ya Mungu. Na kama sio kufanya kazi ya Mungu leo ningekuwa nimekufa. Kwa sababu maisha yangu it's a roller coaster of events. Kama sikuwa nafanya kazi ya Mungu, Biblia inasema mti ambao hauzai matunda utakatwa. Na lazima uwe Mkristo ama mwanamke ambaye anajua kuzaa matunda. Hakuna kitu powerful kama kingdom service. Hakuna kitu iko na benefit kama kumtumikia Mungu. Labda wengine wenyu mmevunjwa moyo katika kanisa mkitumikia Bwana. Labda hata mahali pengine uliambiwa unajipendekeza. Kwa maana shetani akiona unabidia kutumikia Mungu, anajua the benefits that you are going to get, anakuleteanga watu wa kukuchocha. Wanakwambia hiyo PCC ulikuja juzi na ndio unajifanya tu wewe unakaribia prof. Kila saa prof. Tutakufundisha adabu. Watu kama hawa wakosangi na wanaitangwa mapayonea. Oh yeah. Siniongee vile iko. Wanaitangwa mapayo. Hao ndio ukishaanza kusafu. Unajua kuna watu wakikuja wanakulizanga prof unataka nifanya nini kwa church? Nataka uungane na wale watu wanaoshanga kanisa. Yeye akiosha inaonekana imeoshwa. Sasa umekuja umeuliza prof unataka nifanye nini kwa church? Anakuambia osha church. Kuwa na wale watu wanapanguza viti. Wewe unakuja mbele yao na umejoin juice. Unapanguza viti, unaosha, unang'arisha. Lakini unapata watu wengine hawajafurahia. Wanaanza au hawafanyagi chochote. Wanakuanga tu wamekaa. Kazi yao ni kupiga macho kama monitoring spirits. Ni vile hawako kwa hii church. Bwana asifiwe sana. Hao wanakaanga tu kwa makona kuangalia nani ana bidii. Wanaanza kusema ndio lazima tutanyamazisha ule msichana. Bishop mmoja alitupatia story, alikuwa anang'ang'ana akianza church. Akang'ang'ana kabisa hakuwa na chochote. Siku moja walikuwa na fundraising ya 50,000 ya kununua vyombo kadhaa za kanisa ile miaka ya kitambo. So ameng'ang'ana, amefunga, ameomba. Akasema mnakumbuka wapendwa, kulikuwa na mgeni church, mama amejoin church. Mnakumbuka on Sunday ndio Sunday ya kuleta kila mtu ile yako nayo tufikishe 50,000 ili tuweze kununua vyombo. Watu wakapiga makofi. Mama moja akainua huyo mgeni mkono juu. Akauliza pastor, unasemaje? Pastor, hakuna haja ya fundraising, hiyo 50,000 nitaplet on Sunday. Wengine wakapiga makofi, wengine wakakasirika. Na wakakasirika kabisa, na ni wale wa kutoa shilingi 5. Hao ndio wanashikangwa na uchungu. Kanisa ikiendelea. Ni hapa tu PCC nafikiri hawako. Lakini kule kwetu Rongai wanakuanga wachache wachache. Bwana asifiwe sana. So huyo pastor akafurahi kama pastor mwingine, akakuwa excited. Jumapili akangojea mama, mama anakuja. Mama anaonekana. Pastor akatumana, ule mama alisema jamani simumtafute. Kumbe kuna watu walimgojea baada ya ibada. Wakamfuata. Wakamwambia sio wewe utakujaga kusimamisha hapa fundraising. Kitu tumeombea for 1 month. Tumejipanga kutoa ndugu, toa dada. Wewe unakuja hapa kusimamisha. Usikuone kwa hii kanisa na hiyo kerere yako. Pastor alipogundua alivunjika moyo. Kwa maana Mungu alikuwa ameamua kumaliza shida ya kanisa na mtu huyu. Kwa sababu Mungu amejibu maombi. Kwani ni maombi gani ulikuwa unaomba? Si Mungu ameleta mtu mmoja atoe kama malaika, mnamfuata mna destroy. Kazi ya Mungu iko na vita. Whether ukiwa asha, ukiwa deacon, kwa present worship ni mahali pa kukatalia. Leo ndakufundisha umuhimu wa kutumikia Mungu, ukatalie mahali uliko. Hata watu wakitaka kutoka kwa present worship, unaambia mimi sitoki. Kii itakuja tu, wewe nipigie tu na kii itakuja. Hata kama una kii, katalia mpaka kii zalike. Kwa maana mahali unashikilia ndio pana maisha yako. Mungu akamwambia Adam, akampeleka into the garden of Eden, akamwambia I have brought you here to tend it and to keep it. Mungu alimweka kwa garden, sio kukaa pale kukula matunda. No, alimweka pale achunge garden. Mungu amekuleta PCC. Mungu amekuleta kwa hii kanisa, sio kuangalia kile kinaendelea, vile viatu za prophetess ni refu. No, amekuleta hapa uchunge hii kanisa, uangalie inahitaji nini. Kama inahitaji muoshaji, osha. Huyu mama ako na kwake, huku ni kwa Mungu. Am I making sense? Yeye ana kwake, hapa ni kwa Mungu. Mungu akikuleta mahali kwa kanisa fulani, hajakuleta ukue bench warmer ati unajaza numbers. No, anakuleta utend it na ukeep it. Ukiona vitu hazijapangwa vizuri, panga. Ukiona kanisa haijaoshwa vizuri, osha. Hii ni nyumba ya Mungu. Ukiona unataka kuingia kuimba, imba. Kwa maana Mungu amekuleta hapa, sio kukaa na kuangalia, sio tu kusema amen.
Microphone ikitajika nunua. Kiti ikitajika nunua. Jihusishe na ufalme wa Mungu. Na kuna faida na baraka ya kujihusisha. Uwezi kaa kwa kanisa miezi tatu na bado wewe ni mgeni. No, kama mwezi moja ya pili ugeni imeisha. Anza kuosha nyumba ya Bwana. Ugeni imeisha, anza kutoa. Ugeni imeisha, ingiana na Wakristo, fanya kazi ya Mungu because there are benefits. Mungu kuanzia mwanzoni alipoweka Adam in the Garden of Eden, alimwambia keep it and tend it. The man was busy. The man was naming animals. The man was talking to animals. Alikuwa busy kitengeneza shamba ya Eden. Sasa katika nyumba ya Mungu, whether you are from this church or not this church, today, for you to overcome as a woman, put your life into kingdom service. Every battle shall be taken over. Bwana asifiwe. And because of serving the Lord, that's why I'm alive today. Because of serving the Lord, that's why I'm asking God for something. And God is giving me. So I'm going to be reading several scriptures very fast so that we finish on time. Hebrews chapter 6, verse 10. For God is not unjust to forget your work and labor of love which you have shown towards his name, in that that you have ministered to the saint and do minister. God cannot forget your labor. Hata kama umewahi toa microphone, Mungu hatawahi kukusahau. Hata kama uliwahi osha church, God cannot forget your labor. Kuna mama moja kanisani kwetu, tulikuwa tuko kwa kanisa ndogo kabla hatujahama, hata panaona ni kama mtahama prophetess, mukajenge kanisa kubwa. Amen. Au kusema amen, are you for us or against us? Bwana asifiwe sana. So kanisa yetu ndogo ikajaa 300 people. So tukahamisha kanisa kujenga kanisa kubwa. Huyo mama kwa hiyo kanisa yetu alikuwa amenunua carpet, alikuwa ameka tiles na akaweka vitambaa za ukuta. 5 years later tumeshahama kwa big sanctuary. Tukiwa huko wameanza kushambuliwa na maadui. Wachawi wameanza kuwaroga. Vita zimeanza kuingia kwa biashara. Biashara imeanza kuisha. Wakakuja Wednesday na mume wake wakasimama kwa altar. Nikitaka kuwekelea mkono, Mungu akaniambia, because of the work they have done, tiles waliwekanga na vitambaa, hawa watu hawataishi. Mimi kama pastor nilikuwa nimesahau. Tulishahama 5 years later. Nani anakumbuka what we left there? Hakuna mtu anakumbuka, but walitoa na moyo wao wote na wakatumikia Mungu. Hakuna utumishi utatumikia Mungu, Mungu asahau. Your pastor can forget. Everybody else can forget. But God is not unjust. He will never forget. And he shall reward your labor. Bwana asifiwe sana. So I want to speak on the benefits of serving the Lord. Exodus 23:25. Nataka kila mmoja ajiunganisha na kutumikia Mungu. Mimi imenisaidia kama mtumishi wa Bwana. And I've seen God by kingdom service. The Bible says, so you shall serve the Lord your God. So you shall do what? Can I hear a sister saying, so you shall do what? The Bible says, so you shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and he will take sickness away from your midst. So you shall serve. Saile umesimama hapa una serve. Saile unapanguza una serve. Saile una intercede una serve. Saile unaombea prophet una serve. The Bible says, as you are serving the Lord, he shall take away sickness. Hallelujah. Kwa hivyo saa zile unasimama kutumikia Mungu ama unafanya kitu kwa nyumba ya Bwana, immediately you begin serving, God tells sicknesses out. Huyo hautamgusa. And the reason why we get sick is because we don't serve with understanding. When you serve with understanding, na uko na ufunuo, the Bible says you shall serve the Lord your God. He will bless your food and your water. In short, hautakosa chakula. Kwani ata bless chakula haiko? Kwani ata bless maji haiko? Am I talking to sisters? He says he will bless your bread and your water. Then after blessing them, he will take away sicknesses from your midst. Let us continue reading and see. Mimi ndio siwezi gonjeka. Nasema siwezi gonjeka. Nasema siwezi gonjeka. Katika jina la Yesu, yeyote anatumikia Mungu hapa, hatafanywa operation, hatapata cancer, hatawahi gonjeka. When you serve with understanding, the devil knows you know. I declare in the name of Jesus, every person that serves the Lord, wherever you came from, you will never die premature death. You will never have cancer. You will never have hypertension. You will never have diabetes. Mungu atakulinda.
mti yoyote, miti yote izai matunda, ukiwa mchochi church, utakufa. Wende unachocha watu. Watu wanaambua na prophetess, tutoeni tununue speaker. Na hizi nini? Mukitoka kwa ibada, unaambia mtu, speaker, maheni, sitoi. Ogo kuwa. You cannot fight God and win. This is God's work. You can't fight it. And if you are not supporting, go elsewhere. Because here you will die. Praise God. The Bible says he shall bless our bread. And let us continue. Ah. Me, my tumbo yangu haiwezi katwa. The Bible says, verse 26, no one shall suffer miscarriage or be barren in your land. Did you hear that? Did you hear that? The Bible says, I will fulfill the numbers of your days. Wakati unatumikia Mungu, Biblia anasema ataondoa utasa, ataondoa miscarriage, na anasema utaishi maisha marefu. Natangaza kwa jina la Yesu, yoyote anatumikia Mungu kutoka ndani ya moyo wake, magonjwa yasikupate, magonjwa yasikupate, shida zisikupate, utazaa na utaona watoto wako. Sema ndio. Mama mmoja alikutana na hii andiko, napenda kutoa ushuhuda yake. Alikuwa ameolewa na Hasai. Akasema ati, and I shall do what? At serve. And you will do what? Take away barrenness. Aya. Na miscarriage. Eh? You will fulfill the numbers of my days. Akaenda kwa pastor. Pastor, naomba funguo ya church. Pastor akamuuliza, funguo ya church? Unataka ya kupeleka wapi? Akasema, pastor, nataka kuwa niki clean the house of my father. Amesema the house of my? Pastor akamwambia, okay. So alikuwa anaamka asubuhi. Hata kama aliosha jana na kuwa na ibada, anakuja kutoa vumbi. Alipanguza. Mama hakuwahi zaa miaka saba. Alipanguza nyumba ya Mungu for 1 month. The following month, she was pregnant. We are not preaching a gospel that is not working. There are things in your life you want. Your visions are barren. Your dreams are barren. You are having miscarriage anytime, whether it is physical or in your vision or in your dreams. I declare in the name of Jesus, with this revelation, you shall get a baby. With this revelation, you shall not die premature. Chochote unapanga, kitatendeka. Chochote unaombea, kitatendeka. Serve the Lord. When you serve him, this is the number one benefit that you are going to get. How utapata fibroids? Na kama uko nazo tuziombea ziishe. Lakini utapata. Utatolewa uterus. Magonjwa bana zile zinashika wadada nyakati za mwisho. Ni za ajabu. Sana moja kanisani pasaliza na mjua. Alikuwa na fibroids, alitolewa inakaa kama hiyo jag. Zilikuwa zimejaa kwa ndoo. Kasichana kadogo. Lakini fibroids. Karibu zimuue. Tumikia Mungu. Nataka kukwambia, Mungu atumiki wangu na kununika. Nitakusomea maandiko. Ndio usitukane watu ukiosha church. Soma. Ndogo ishi chile ya hile doro huko. Okay, ukileta hiyo maneno, your kingdom service will not be accepted. Bwana asifiwe. Pole kwa kuongea vernacular, but ni kusema, nikisema na Kiswahili itakaa mbaya sana. Wacha ni nyamaze. Itakaa mbaya. But let me tell you, when you are serving the Lord, hii si ile ya kusukumiwa. Na si ile ya kukasirika. Ati prof akikuita, Johnny, unakwaza unaona simu. Umama, shidaki inakuwa ni na mimi. Kwani kanisa mzima ya PCC, ni mia naonaga. Alafu kichukua, hello my prophet. Hakuna benefit utapata. Heri ukakule mandazi. Bwana asifiwe sana. So hata your kingdom service, the Bible says you serve in gladness and in the joy of the heart. Unaosha kanisa ukimba, ameliona, ameliona, nipe maji, ameliona, leta dasta. Ukainda inyogo, unafurahia Mungu, ukiosha chaji, utaanza kuona hata utaolewa haraka. Bwana asifiwe. Sio pastor na kutafuta unakuwa, mimi nashangana nyakati za mwisho. I thank God your demon ilitoka Rota Glory. Yani unatafutwa kuimba. Dori,
unakuja service ya ladies. Prof unajua wana date leo. Unafutwa kwa nini? Uliza Pastor Liz, I don't look for anyone. They come there by themselves because they know it is their benefits. Awanisaidi, wanajisaidia. Ukitumikia Mungu unafanya nini? Unajisaidia. Mungu anakuondolea magonjwa. Mama moja alikuwa amefanya abortion, alikuwa malaya. Sinitoa hiyo shuhuda. Akawa kahaba. Na inatendekaga sometimes sio kupenda kwa mtu. Hiyo ndio njia tu ameona anaweza kutumia. Na akakuwa malaya kabisa. So alifanya abortion nyingi. Nyingi kabisa, ikawa ametolewa mpaka uterus. So akaokoka. Alipookoka akakuja church. Akaamua kutumikia Mungu. Akaambia pastor, mimi nimetumikia shetani miaka yote. Nataka nitumikie Mungu sasa. Akaanzaga kuosha church. Akaanzaga kuosha church akiimba. Mama tu hata amemalizana na maisha. Unajua kuna mahali unaweza fikisha na maisha. Useme hata kuolewa sioni ikikuja. Mi tu niko, wacha nisafu Mungu nikufa. Tunajua kuna watu wamefanya vitu duniani mpaka kuokoka wanaona wamesamehewa, hawataki kuitisha Mungu kitu. Msamaha ilikuwa enough. Akaanza kuosha church. Kwa hiyo church kulikuwa na pastor mmoja single. Na huyu ni mama alisimama kwa altar. Akatoa testimony. I was a prostitute. Oh, Jesus is Lord. I did a lot of abortion. I don't have uterus. But Jesus Christ is Lord. I am forgiven. I love Jesus. Sikila mtu amesikia. Huyo pastor alikuwa anaomba Mungu ampe bibi. Kaki, ka pastor kazuri wewe. Unajua wale, unajua kuna mapasta, wanasikianga ni mapasta. Si mchezo. Wengine ni kucheza mnacheza. Wale hata kutembea kwao, wanasikianga I'm a man of God. I'm telling you, kizungu yao wachana nayo. Masimu zile wamebeba wachana nazo. Jani anasikia I am a man of. Hao mapasta wako. Na wachezangi na mtu, hata waongeleshangi wasichana. Wakikaribu na wasena, hata wawataki, not man of God. Na tunajua vile wanatesekaga usiku, lakini they are man of God. Wena sifi. So, we man of God akaingia na masimu zake. Alipoingia kwa church. Akapata msichana akasikia Mungu anamwambia, that is your wife. So, God forbid. The devil is a liar. Shaitan. Kama la mwishu. Mutu amefanya abortion. Shaitan is him. The devil. Bind your voice. I bind your voice. Akaenda. Siku ingine wanakutana kutana ovyo ovyo kwa kanisa. Juu msichana alishamua kuoshanga church. Yeye ana kazi nyingine, akae pale afagie compound. Mbe pastor, do you need anything? I can run for it. Akakutana naye tena. Mungu akamwambia, I will not give you another woman. Kalikuwa kwa fasting ya kupata bibi. That is your wife. Akasema God forbid. Akaenda kwa senior pastor. Akamwambia senior pastor, shetani amekuwa ananiongelesha. Ni kama kuna kitu imefunguka mahali. Shetani amekuwa ananiongelesha. Na nasikia sauti yake. Ananiambia so and so is my wife. Naomba uniombe. Sauti ya shetani. Pastor akamwambia, wait a minute. I had a dream 2 days ago that so and so is your wife. Akasema no way. Shetani umeniandama. Shetani unaniandama. Mimi ndio napeaga wale wameisha. Oh my God. Oh my God. What are you terasawana? Akainama. Akairaba. But siku moja, akiingia church, akaangalia huyo msichana. Akaona mtu tofauti. She looked like an angel. She was so beautiful. She was so pretty. She was looking different. Akamsongea. Akamwambia, you know what? God said you are my wife. Akasema, he said to me too. Ana uterus. Alipatikana kwa nyumba ya Mungu. Akupatikana kwa social media. Na si vibaya kupatikana kwa social media. Alipatikana akisafu. Akisafu kwa nyumba. Na walipoana, pastor alikuwa anajua hawawezi pata mtoto. Na huyo msichana alikuwa anajua hawawezi pata mtoto. Baada ya 2 months kuoana, kameanza kutapika. Akili ya kupata mtoto haiko. Inaonekana ni malaria. Hospitali mbio pa. Kama want to do a pregnancy test. Akasema no. Please don't. I don't have a uterus. Akama we have to. This is just medical. We have to check because you don't have malaria. You don't have typhoid. You don't have amoeba. We have to check pregnancy. Wanake akasema, honey, let us check. We serve a living God. Kupimwa. Akona mimba.
Mahali mimba imeshikilia, hakuna mtu anajua. Lakini kile kiko, alipata mtoto. When you are serving the Lord, your miracle will find you in the house of God. Your car will find you in the house of God. Your husband will serve you, find you in the house of God. As you serve, God is fighting your enemies. Hey! Yani, as I'm preaching now, my enemies are running. Serve the Lord. Now, usisukumiwe, jitoe. Vile nimesimama hapa, magonjwa inaondoka. Vile nimesimama hapa, ugali yangu, sukuma, na juice inabarikiwa. Kusavu Mungu chote kusavu tu. Serve with understanding. You will get the benefits. Naongea hivi kwa sababu wanawake tunapenda kutumika. Wanaosha kanisa. Wanafanya kazi. But sahi nataka usavu na understanding. Sahi letu umeshika kifagio. Magonjwa. Umeshika kifagio. Maadui. Kila kitu inakuondokea. Unakuwa uko free. Ndio unatokanga kanisani. Mama moja prophetess. Napenda kutoa ushuhuda nikihubiri sana. Mama moja alikuwa Asha kwa kanisa. Ibada ikachelewa ya revival. Walikuwa na mgeni. Mahali walikuwa anaishi kulikuwa na waizi wengi. Kale kachochoro. Unajua unasikianga ikifika saa 4 usipite. Akaambia pastor bana nimechelewa. Na unajua ile chochoro yetu. Pastor akamwambia may the angels of the Lord lead you. Mama akaanza kwenda. Akiimba. Chakutumaini. Akichungulia. Anachungulia. Mama alipotokelea hivi kwa barabara ya kuteremka. Akaona vijana mbele wale wanashikaga watu. Akienda kusonga, vijana walikimbia mbio. Walienda mbio. Akajiuliza wameenda wapi. Kwani wameenda kujificha mahali wanifikie? Akaambia Mungu najua malaika wako kwa mimi. Akatembea akafika. Baada ya siku mbili kijana mmoja akakuja, alikuwa anamjua ni mama ya nani. Akamwambia mama nani? Kwani siku hizi unakuanga na mabaunsa? Kai! Watu warefu. Watu wanono. Walituangalia hivi, tukajua watatufinya hivi. Akajua. The angels of the Lord. Walikuwa na mtengenezea njia. Wakifukuza tuchokora tuote. Tule tunashikaga watu. What am I telling you? Ukitumikia Mungu, hakuna chokora. Hakuna adui. Hakuna mwizi. Hakuna yoyote. Ambaye ataweza kuangamiza maisha yako. Katika jina la Yesu, Mungu alinde watoto wako. Hawata kuweza. Hawata kuua. Hawata kumaliza. Nikiongea kuhusu kutumikia Mungu, unaweza hata jitolea. Ununuange maji ya kukunywa ya kanisa. Unasema pastor, kuanzia leo, maji ile itakunywa huku. Na waimbaji, na wahubiri. Uwezi patia pastor maji. Ukufe na kansa. Am I making sense? PCC, are you here? Unaamua kuanzia leo pastor, ni battery za microphone. They are on me. Pastor, nini ingine unataka? Unataka aje? Nataka tukuwa tunafanya hivi na hivi. My son ndiye akuwe lawyer. Ni muujiza. Usio dani taka kitu. Huyo hakuwa anashika kitu. Hakuna kitu alikuwa anashika. Alikuwa anakuja namba 42. Out of 43. Siku moja alikuwa anatuchekesha kwa mami. Bana nikiwa class 8 tunafanya mock. Rafiki yangu akachelewa kukuja. Alikuja akachukuliwa na wazazi shule. Nikajua kimeumana. Mahali sipendangi kufika kwa mkia. Nimefika automatic. Because mimi number 42. Yani 43. Sasa nilikuwa tukianza mtihani. Nikimuona. Nasema praise the Lord. Nikimuona tulipi kwa chakwa nyuka class. Nasema thank you Jesus. Hey, sitakuja last. Siku moja alikuwa anasoma Gilgil Hills. Siku moja nikamwambia my son, wewe umetoka kwa tumbo yangu. Uzao wa tumbo langu. Kwanza kamwambia sasa unajua tunachafua KCSE. Kumbe shule ile nilimpeleka Mungu ndiye aliniongoza. Walikuwa na career tours. So akaniambia anataka kuwa lawyer. So walipopelekwa mahali lawyers wako na shule ya law, wakaambia you have to perform in this subject, usikufe na chemistry. Hiyo hakuna mahali hapa inatendeka. Usikufe na hii. Jaribu kufanya hizi tatu ine. Ukipata A na B kwa hizi tatu ine, utakuwa lawyer. Akaniambia mamsi nilikuambia Mungu anatengeneza njia. Nimejua what to work on. Na hizo ndio subject alikuwa amechagua. Akazirarua kuzirarua. Akaenda university. Akakuwa lawyer. Nikisavu Mungu. Mungu hawezi kubali ukimsavu. Watoto wako wakue useless. Huwezi ombea watu wanapona. Ndio nakwambia jishukanisha na kingdom service. Ukianza kutumika,
Hata mtoto ambaye hakuwa anashika, anaanza kushika. Kwa maana ni benefit ya kuserve the Lord. The Bible says our children shall be mighty in the land. They shall be mighty. Kata kuwa na watoto masiwamala. Katika jina la Yesu, utakapoweka maisha yako kutumikia Mungu, hata wale watoto wako wakorofi wataletwa kwa laini. Bwana asifiwe. Serving God. Open Isaiah. I'm almost done. Isaiah 54. Mpaka ina wimbo yake. Si mnajua ina wimbo yake? Hakuna silaha iko na wimbo. But I want you to read this scripture with me. Verse 17, the Bible says, no weapon fashioned against you shall prosper. And every tongue that raises against you in judgment, you shall condemn. Tunamaliziaga hapo. Batenda hapo chini kidogo, the Bible says, this is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Kama hautumiki Mungu, wachana na hii scripture. Usiimbe hata hiyo wimbo. Maandiko inasema, hii ni inheritance ya wale wanatumika. Wale wanapiga keyboard, wale wanapiga drum, wale wanaosha church, wale wako kwa present worship, wale wanahubiri, wale wanalitanga maji kanisani, wale wamejihusisha. Ndio maandiko inasema hakuna silaha itakayoundwa kinyume chao itanawiri. Ukiwa na hiyo understanding, unatumikianga Mungu na ujasiri. Unaambia God, I have refused any weapon against my life. The Bible says it is an inheritance to the servants of God. I came to challenge a woman today. Serve the Lord. Ukitaka kushinda, serve the Lord. The Bible says in Job 36 and verse 11, the Bible says, if you shall obey and serve him, you shall spend your days in prosperity and your years in pleasure. That's why unaonaga mapasta. Usiwaingilie wakati wana magari makubwa. Usiwaingilie kwa sababu wanakula mahoteli makubwa. Maandiko inasema, if you shall serve and obey him, you shall spend your days in prosperity and your years in pleasure. That's why you cannot be equal. There must be a distinction to them that serve God and them that don't serve God. Uko unatumika Mungu, utapata hata mimi leo nimewekwa kiti ya mbele. Wewe ukakaa nyuma ni benefit. Hatuwezi kuwa equal. Ngoja nikusomee scripture nikuprovia hatuwezi kuwa equal. Ndio usijaribu kushindana na huyu mama. Na wewe ni mtu wa kuketi, hauwezi mfikia. We can't be equal. Now it is not me saying, open Malachi. Open Malachi chapter 3. Nataka ni tuombe. Tuombe ndio tukue dedicated kutumikia Mungu. Mashida mingi za wanawake zinatolewa watu na kutumikia Mungu. Malachi chapter 3. The Bible says in verse 6:17. They shall be mine, says the Lord of hosts. On that day I will make them jewels. I will spare them. I will do what? I will spare them as a man spares his own son who serves him. The next verse which says, then you shall discern between the wicked and the righteous, between those who serve God and those who don't serve him. The Bible says, for them that serve God, they shall be spared. Your corona, I was to shika. When you serve God, God will spare you from sicknesses, spare you from diseases, spare you from accidents, spare you from failure, spare you from shame. When you serve God, the Bible says, he shall spare you. I declare in the name of Jesus, as you are serving the Lord, corona shall not touch you. Sickness shall not touch you. Diseases will not touch you. Accidents will not touch you. God shall spare you. And the Bible says, I shall put a distinction. Lazima kuwe na kautafauti. Kwa watakatifu na wenye dhambi. Na wale wanatumikia Mungu. Na wale hawamtumiki. Distinction. Kokote ninaendanga. Na bebe wangu wa kibeti. Na wewe kwa kiti. Unaona hata mimi kuna tumaji. The distinction. Wewe una maji. Uko na maji. The distinction. The distinction. Unaona mimi bobo amenichukua pale kwa barabara. Na kanipea matunda. Kuna matunda umepokea? Distinction. Ukianza kutumikia Mungu, hata kazini kwenyu, unapata favor ya promotion. Watu wanaanza kusema huu ni kama ameroga boss. Boss anaongea tu kuhusu Regina. Regina, where is Regina? Secretary Regina, wewe unapata tu favor. Mungu lazima ataweka utofauti.
ataonyesha watu huyu si wa kawaida. Huyu ananioshaanga church. Huyu ananileteanga maji church. Huyu anatoanga pesa za kulipa church. Unakuwa mtu akona distinction. That's why we are not equal. Na ndio ukitumikia Mungu na moyo wako safi, na kusomea tu scripture moja ndio kufundisha utumikie na roho safi tumalize. Ukitumikia Mungu na furaha na roho safi unaingia kanisani. Unasema prophetess, kuna kitu leo hakuna Sunday morning. Anakuambia service zimeisha. Wacha nikimbie. Sio unamwambia ni pedo. Niatia kutisha pastor pesa ya maji. Nani alituroga? Umeona watu kama hao? Unasema sister come, go and bring for me service. Prophetess. Na uko na 1000. It is a privilege to serve the Lord. Ukiona prophet amekutuma service, kimbia bila pesa. Nunua na pesa yako. Sio umenunulia. Ukileta kitu katika nyumba ya Mungu, ina sauti ya kuongelesha maisha yako. Hata kama ni box ya serviette, itaongelesha maisha yako. Itaongelesha maisha ya watoto wako. Itaongelesha ndoa yako isivunjike. Itaongelesha mwili wako usipate magonjwa. Tumetumwa na Mungu. Injili iliharibiwa. Watu wakaanza kusema injili inatafuta pesa. Sio pesa. Still the gospel of giving works. The gospel of sowing a seed works. Kuna watu wanatoanga mbegu kwa altar kwa ajili ya watoto wao. Na watoto wao wanabadilika. Kuna watu wanatoanga mbegu kwa ajili ya marriage na wanaolewa. Kuna watu wanatoanga mbegu kwa ajili ya the next level na wanaipata. Kwa maana hakuna kitu inasimamanga kwa madhabahu ambayo inakosa sauti. Kila offering ina sauti. Ndio kwa maana hii altar ikijua sacrifice zako, ikijua tithe zako, ikijua offering zako, kila wakati unaenda mahali na kuna altar inakuita jina ya mauti. Kuna altar inakuita jina ya kushindwa kwa sababu ya madhabahu hii ambayo iko na sacrifice zako, sauti inatoka. Inapambana na ile sauti ya ile madhabahu. Chochote unawekelea hapa, lazima kitoe sauti. Bwana asifiwe. Sio kuingia kanisani mkono mtupu ni hatia. Bwana asifiwe. Chochote unawekelea kwa altar, hata kama ni profetesa atakula, wewe ulitolea Mungu na Mungu akajua ni Mungu, itakuzungumzia. Bwana asifiwe sana. Vile inafanya hapa sio kazi yako. What I know, anytime I give to the altar of God, my marriage is stable. My son is stable. Amen. Toto wangu hiyo miaka kona, my son at Zururangi, anakanga kwa nyumba ni muombezi. Akienda weekend, akirudi, hajalewa, hajakunywa pombe. Kwa sababu nikisimama hivi, nitoe sadaka kwa altar, nijitoe kwa altar, malaika wanakimbizana na yeye kila mahali. Kama atakutana na msichana mkorofi, malaika wanamuondolea. Akikutana na watu walevi, malaika wanamuondolea. Serve the Lord. Tumikia Mungu. Usisikia hasara kutoa pesa kwa madhabahu. Usisikia hasara kutoa mwili wako kwa madhabahu. Usisikia hasara kutoa skills zako kwa madhabahu. Usisikia hasara kutoa talents kwa nyumba ya Mungu. Chochote uko nacho, patia Mungu na Mungu atakulipa maradufu. Kama ni hekima, patia Mungu. Kama ni talent, patia Mungu. Kama ni gift, patia Mungu. Chochote uwezaye kufanya. Kama uwezi ubiri, unaweza imba. Kama uwezi imba, osha kanisa. Kama uwezi osha kanisa, nunua maji. Kama uwezi nunua maji, kuwa intercessor. Fanya kitu, jihusishe na baraka zitaandamana na wewe. Hakuna mtu hawezi fanya kitu. Usianze kusema pastor alisema tumtumikie Mungu na mimi sina sauti. No. Si uko na mikono? Uko na mikono ama hauna? Kuna mtu anabarikiwa mali. Kama unanipenda nifanyie hivi. Peka like. Bwana asifiwe sana. So, when you serve the Lord, you have to make sure that you serve the Lord with all of your heart. There is nothing we do in the house of God that has no benefit. Even praises, even worship, even clapping our hands. Zote ziko na benefit. Ndio ufai kusimama kwa kanisa kama mkikingi. Watu wanapocheza ya Bwana. Una slay na lipstick ya kukopa. Kuna mahali lazima uimbe. Jasho ikutoke, Mungu akuhurumie. Bwana asifiwe. Mama moja alienda ladies conference na alikuwa hajazaa kwa miaka nyingi. Na huyo mhubiri akasema, today we want to give back to our miracles by praises. Kila mtu achukue space. Tutaimba mpaka Jericho walls will come down. Praise is a weapon. Are you ready? Huyo mama akatoa viatu. Ni mnono. Akatoa viatu akasema, I am ready. Watu wakashindwa, huyo amekunywa busa ama nini? Ushaiona ule mtu anatokanga hapo mbele kanisa mzima na unaelewa ako jibinga ngapi? Akatupa viatu akasema, I'm ready.
Kanisani ukikuja unaletagwa na shida zako. Siwachane na watu. Siwachane na watu. Ikasemekana we are giving God praise like no other. Paka totote kimekushika kikuachilie. Huyo mama na unono yake akakuja hapa mbele. Ngoma ikaanza. Badala watu wa praise wanamwangalia. Yeye anatingiza nyuma na kuambia inaenda round. Kwa sababu kuna yani kama ni mguu anataka kutingiza yani mpaka azae. Mpaka mtoto apatikane. Wewe hapo ukiambiwa piga makofi una slay. Ukikuja kanisani you must sweat. Kuna vitu zinatolewangwa na uzito. Unazaanga miracle na uzito. Ule mama alidance prophetess. Huyo mama alijizungusha. Mpaka akaanza kuzunguka kwa kanisa naandika chini. Majasho yamemwaga. Na huyo mama mhubiri anasema keep on praising. Come on, come on. Akaendelea. Nilimjulia wapi? Nilimjulia kwa conference. Nimeitwa kuhubiri kwa conference na yeye alikuwa speaker wa kwanza. Nikiingia nikasikia anatoa testimony. Akasema let me tell you. Reverend, you know that I've gotten a baby. Najua umeangalia tumbo yangu ukashangaa. Na mimi nikataka kusikia tumbo imetoka wapi. Nikakaje ni kusikia. Akasema hii tumbo it is a product of praise. I praised my miracle. Na akifanya hivi na tumbo yake inaenda around. Yani alipraise. Katoka kakaingia. Watu wakimchekelea na handkerchief. Yeye anasema anataja bwana yake jina in the spirit. Bishopose, yoko ikiri ya kanda. Let me tell you. Paka akapata mimi. So kwa kanisa ukikuja unasikia piga vigelegele. Wewe utaki sauti yako ionekane. Yako nasikikanga saa ile umeshikwa ngeta. Without ngeta, no voice. Yani ukishikwa ngeta, ule yako huko chini. Atasikia sauti yako. Lakini kwa kanisa, no me, you know me, I don't make noise. I don't make noise. I don't know how to shout. Ngoja, wewe unafaa ushikanishwa na kamuizi kamoja. Ndiyo tujue kama you don't know how to shout. Ndiyo ukishikanishwa na kamoja. Duru. Lakini kwa kanisa, you know I don't have a voice. Vigelegele. Haujaishi kwa na mkora. Ukishiku kwa na mkora, unatoanga nduru ile kwa kapandani. Na hiyo ndiyo Mungu anataka utoe. Taya vigelegele. Kwanza kwa kanisa, mina pendanga watu wakujiachilia. Wale wakujiachilia. Unaona mtu anajichingiza, akujui na umujui, amujatoka mahali pamoja, yeye anaipe. Hao watu, wananibariki sana. Naomba katika jina la Yesu, Mungu akulegeze. Mungu akulegeze. Ukiingia kwa kanisa, jiachilie. Cheza, ruka, piga vigelegele. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Angusha the walls of Jericho. Lakini wewe upigaje? Hii pepo ya kuslay. Paka imekuja kuslay church. Viatu ikiwa refu ziweke chini kama yangu. Tuone sasa umejiandaa kusifu. Unajiandaa. Yaani mimi natapenda wale watu kusikia. It is time to praise the Lord. Unaona wanachukua space na position. Eh? Yani ulikuwa una dancing kwa club tunakujua wewe. Mpaka unafanya hivi mguu wewe. Na hapa uwezi inua. Shetani ashindwe. Hebu nisikie vigelegele. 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 Hey! Lazima tujiachilie. Napenda watu wanaombanga na sauti. Tena wakitembea. Ruka bala shita. Ruka. Wanakuwaka wamefika hunters. Na wakarudi. Bikama la gota. Roska la bagataya. Adosyo maja kakamono. Kwa sababu wameamua. Kama ni. Wacha kuja kusilei kwa nyumba ya Bwana. Mambia jirani yako jiachilie. Were kereji yemani. Jiachilie. Bwana sifiwe. Halo. Ebu nisikia vigelegele. Ebu nisikia vigelegele. Hebu nisikia vigelegele vya watata. Vigelegele vya watakatifu. Vigelegele vya watoto wa Mungu. Sai, kuna kaukuta kameanguka mahali. Hiyo tu vigelegele. Kuna kaukuta kameanguka mahali. Bwana asifiwe. My last scripture. Deuteronomy 28.
28 verse 47 and verse 48. Kuna mtu amebarikiwa? Prophetess, mimi nasikia tukimaliza ibada tuimbe reinagera gai wako haleluya gai wako reinagera gai wako hey haleluya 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 sema tu haleluya hata kama wewe ni mjaluo. Nitoko ina prophetess. Nataka tuimbe. Wacha nikwambie wapendwa. Unaona hiyo sifa unaitoanga kwa roho na inafanya mpaka unatoka kwa simiti ukiinukaga. Hiyo ndio inaletanga utofauti. Sio yako ya mguu. Nita maghuruma. Kuni kama imefungiwa mahali. Deuteronomy. Bado mnanipenda? Hallelujah. Bado mnanipenda watu wa prophetess? Deuteronomy 28 verse 47. The Bible says, because you did not serve the Lord, your God with joy and gladness of the heart for the abundance of all things. Therefore, you shall serve your enemies, whom the Lord will send against you in hunger, thirst, nakedness, and in need of all things. And he will put a yoke of iron on your neck until he has destroyed you. Kwa sababu, haukumtumikia na furaha, na shangwe, na kujitolea, na vigelegele. Kumbe Mungu, anaangaliaga vile unamtumikia. Anaangaliaga motive. Anaangaliaga intention. Unamtumikia upate kitu. Unamtumikia profetesa kupende. Unamtumikia kujionyesha. Anajua. Anasema kwa sababu umenitumikia bila furaha na kufurahi na joy in your heart, utatumikia njaa, utatumikia kukosa nguo na utakuwa in need of all things. Wangapi wameona watu wanatumikia Mungu atafea wana? No, kwani hujawahi ona? Hawafea wakimaliza kutumika wana wanasema sister nisaidie na unajua sauti imeisha wakiwa unaweza kunisaidia na fea unaweza kunisaidia shetani ashinde. It will not be our portion. We will not serve God and borrow. We will not serve God and beg. We will not serve God and be in need of all things. The devil is a liar. In the name of Jesus Christ, as you serve the Lord, may you spread your days in prosperity and your years in pleasure. As you serve the Lord, may the Lord deal with your enemies. As you serve the Lord, may he bless your food and your water. Hatutalala njaa. Hatutakopa kopa. Hatutaomba omba. Sema ndio. The Bible, you shall be in need of all things. Fair. Food. Unapata mtu ni intercessor. Kumbe ni scripture. Ni intercessor wa kanisa. Bwana sifiwe. Sifiwe choke bwana sifiwe. Nimekuwa naombea prophetess the whole night. Sio nisaidia na 20 nikananoya kidari. Unasafu nani? Mungu si mdhalimu bwana. Siwezi sweat hivi. Niende nikakule bandika. Ile kamandazi imekatwa na iko supu ya mgedheri. It can never happen. Na kila mtumishi ana sub PCC. Mungu akupatie gari. Nasema Mungu akupatie gari. Nasema Mungu akupatie nyumba. Nasema uolewe vizuri. You must see the benefits of serving God. You shall not sleep hungry. You shall not be admitted. You shall not cry. You shall not borrow. You shall not beg. Say fire. Hey. Hakuna iwezekani. Labda unasavu mtu mwingine. Kwa sababu unasavu na makoro na uchafu. Unaosha kanisa. Ukisema. Ulikuwa unatuatia tukiingia. Hawa wanawake vichwa zao ni mzuri. Hawa kuona carpet. Hawa ni watu ama ni mashetani. Wameingiza matope na mindo nimeosha. Utasavu hanga. Inatakana ndugu yangu ukipiga hiyo keyboard. Na unaimba. Unasikata wero yako inazunguka. Uko na gladness na joy.
Ndio ukitoka hapa unasikia dada mmoja anakuambia, when you are playing the keyboard, the Lord spoke to me. I should give you 10,000. Iyo kuplay ilifikia Mungu. Si ile kuplay alafu naomba watu fair. Hello? Ambia jirani yako, sitakopa, sitaomba, sitasaidiwa. Jehova atafungua milango yangu. Wakati unaanza kusave Mungu kuanzia leo, milango yako ile ilikuwa imefungika, ifunguliwe yote. Mahali ulitamani kwenda, barabara ifunguke. Watoto wako wasome, upate mama mzuri, upate ndoa safi. Sema ndio. When you serve with a gladness of heart. Pea watu baasha kama wewe ni Asha. Ukismile. Naye anakusmilia back. Osho huyo ndiye ataguswa. Akupatie 5,000. Lakini wewe ndio unajua kupanga watu. Simama. Simama. Nimekuambia kaa pale. Utalala njaa, wachana watu wa Mungu. Watu wa Mungu wamekuja hapa wamefinyiliwa wanataka Mungu na wewe unakuwa mfinyilizi mwingine. Hello, Bwana asifiwe. Ashas, tunawapenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani amekwambia ukae kwa kiti? Next. Next. Huyu umemkwaza. Umemkwaza. Hata kukuabudiwa hata abudu. Anauliza kutaisha saa ngapi nisiwahi rudi PCC. Na wewe utafungiwa nyumba. Na wewe utalala njaa. Na utatumikia maadui. Unajua kutumikia maadui ni kusema nini? Sipendi huyu pastor, lakini nataka msaada wake. Pastor. Bwana asifiwe. Wanataka nisaidie na 500. Nafanya hivi. Hakuna haja kufanya kazi bila kupata pesa. Enda kwangu uoshe vyombo. Ufue nguo ndo nikulipe. Mambo ya kuomba baba pasta mtaacha. Pasta kwako ni wapi? Shika hii namba upige ukafue nguo zote. Unatumikia adui. Kwa sababu haufurahi ukisafu. Inataka ukiwa Asha. Kuwa smart. Tembea kama air hostess. You are serving the living gods. Patient, welcome to the house of God, my sister. Here is your envelope. Hi, what do you want? You want to know where the toilet is? Come. Huyo hata kama hakutahubiriwa vizuri. Kuna jamaa alikuja kwa church yetu. Wakati wa ushuhuda, unakumbuka jamaa? Wakati wa ushuhuda akasema, Bwana asifiwe. Woi, Bwana asifiwe kanisa. Akasema, kile kimeniweka kwa hii kanisa ni wakati nilisikia pastor akisema, kabla tujasifu Mungu, greet 10 people, hug them, give them a high five. Sikuwa yona kwa kanisa ingine. Ndugu alikuja akanishika. Simama pastor. Ndugu akanishika hivi. Oi guy. Nikasema huku misi itatoka. Unaona ya ameletwa na hug? Amekaishwa kwa hiyo kiti na nini? Na kuna ule anafukuzangwa na attitude yako. Yani bana huu ndugu anapiga kibuli. Kila mtu anakuona, anakuona we ni celeb. Anataka kusalimie. Hi brother. Naona mwambia, oh please, who are you? Na kuambia utapiga hiyo keyboard atakuonanga daimono shaitani. Kwa sababu ulikuwaza, penda neni bana. Serve God with joy. Patia mtu hug kwa nyumba ya Mungu. Ukitoka pale nje mwambia tena nikubaiye kahawa sisi. Leo nikubaiye tu lunch, ama siku kwa kule lunch. Ukiona dada amepungukiwa, pungukiwa, wacha kumsema. Beba nguo zako smart. Mwambia this is a gift from the Lord. Anafungua nguo anasema, oh my God, that church has love. Na hivyo ndio church ina growing. Si ya kukaa mangodhosi tangu. Yani hata kukicheka, watu wakicheka, wewe ucheki. Prophetess anasema kitu funny. Wewe unashindwa what is funny.